na ndio kilichotujenga mpaka leo tulivyo. Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tini nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tini tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, naombeeni ndugu zangu tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na chama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, mna vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa. Zanzibar kule, napendi mfano hai. Watu mwingine naelezea kwa nini baadhi ya mambo tunashughulikia. Walifika mahali sio dini tofauti, Waislamu wanamuona shehe ambaye ni mfuasi wa chama ambacho sio chake, sio shehe sawasawa. Kwa hiyo wakienda kusali, kama shehe ni mfuasi wa kafu, wanangoja amalize kusalisha, halafu anaingia shehe wa Waislamu, na shehe sasa wa CCM na Waislamu wake. Nawaambieni vitu halisi, na ndio maana nilipokuwa rais nimeshughulika sana pale na kupata ule mwafaka. Niliahidi nilipokuwa ile hotuba yangu ya kwanza ya bunge 2005 Disemba 30 kwamba nitafanya kila ninaloweza tujenge mwafaka Zanzibar. Haukuwa rahisi. Mkutano ule wa mwafaka tuliufanyia Butiama hapo NEC, ilikuwa moja ikao kigumu kweli kweli, lakini kasema pamoja na ugumu wote lazima hapa tuvuke. Tukafika mahali ipona mambo yamekuwa makali, nilichojifunza duniani maana unajua kutembea unajifunza mengi. Nikasema twendeni kwanza tukale. Tuka break. Tukaenda kula. Tulipokwenda kula sasa pale ndio tunaweka mikakati ya namna gani tutalimaliza hili jambo. Tukajipanga. Tukajipanga nani ataanza kuzungumza, nani atafuatia. Baada ya pale, ah, wote tu CCM. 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 Tukakubaliana kwamba tutakwenda Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio imetusaidia Zanzibar, tuna mazingira ya utulivu mpaka sasa. Tungekwenda kwa utaratibu ule ule wa zamani tusingefika.